Yaani mtu anaingia kwa ninakuja vizuri na upole. Vizuri na vipole. Ako wapi? Wewe unajua mahali yako wewe. Amekufa. Si uende ukamzika kama wewe ndiye pasta. Ni wacha kuni Gai. Baba Petro, umekunywa pombe? Mwani mlevi. Amekunywa pombe, si ndio nilikuwa nakwambia amepumzika. Hapana, hii si pombe. Baba Petro. Baba Peti. Unaweza kukunywa pombe? Hii si pombe. Na wewe si pombe wewe. Kaka! Nini mjinga wewe? Wewe. Unamfanya nini? Tumeisha. Kakura ni nini huyu mtu amefanya? Hii si pombe, hata angekuwa ananuka pombe. Ni nini umemfanyia? Siongee. Ni nini umemfanyia? Nakwambia hivi Ni nini umefanya? Nakwambia Ni hivi. nini umefanya bradangu? Usinisumbue mimi. Umemfanya nini? Umefanya nini? Sio naona basi penye amefanywa. Ndio maana huku kuna nataka nimuone. Mara unanidanganya amelala. Mara unasema yuko. Unaniuliza nimemfanya nini, si umemwona basi. Hii si ulevi yake Mungu. Kakura usinilete. Niambie ukweli. Umeenda tena. Fanya ulinipeleka, si ndiko nivefanya. Murogi anajua murogi. Huyu hakufi brother, kwa hakufi Kakura. Hakufi. What is it? Kwenye ulienda urudi. Nakwambia hivi. Kwenye ulienda urudi. Niondoke. Na kwenye ulienda na ujue mganga akikaka hawezi kagua. Utajua venye utafanya. Huyu ni murogi. Hata wewe ni murogi. Wacha kuniangalia hivyo hata wewe. Si ungefanya sema tu ni mjinga huku. Hukusikia? Hata niondolee upu. Wewe, akimu ngoja niende nirudi. Hata kabisa. Na nisikuone huku tena mwenda wazimu wewe. Hata ni wewe umeroga. Nitajuta ndogo. Amka. Kuja kumchomea picha hapa. Mbona ulituacha mama? Mbona ulituacha na all my enemies? Why mom? Why? Mimi nimeshindwa mom. At least Petro can take care of himself, lakini mimi nimeshindwa. Mimi nataka kukufuata mom. There was a painless way to die. Ndio nikuchange mama, mimi nimeshindwa. Nimeshindwa kuishi bila wewe mama. Nimeshindwa.
wamtumainie Bwana, wamtumainie Bwana, heri wamtumainie Bwana, watapata baraka. Heri wamtumainie Bwana, wamtumainie Bwana, watapata uwezo, watapata uwezo, watapata uwezo, watapata uwezo. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama, oh, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama, oh, hakuna uwezo kama wake, hakuna kama wake, Mungu kama wewe, hakuna. Haleluya, Mungu kama wewe. Pastor, habari yako? Mzuri sana. Aha. Petro. Nimetoka huko kusaidia kanisa. Nimeambiwa na Dikone sasa, unajua kaniambia uko mlima. Mimi nikaamua kabisa nijitolee. Nikuje nikuone. Najua mambo saa hii inaniendea vibaya. Na nasikia nikuwa kanisani ndio nasikia at least mambo inanipungua kidogo. Nasikia mzigo inapungua. Umepata nafasi ya kuingia kwa kanisa? Nimeingia nikasali kidogo. Then nikaamua sasa acha nikuje nikuone, nikuje nikusaidie. Umefanya vizuri. Yes. Mimi hapa niko katika uwepo wa Bwana. Otherwise mambo umefanya vizuri kuja. Mambo iko namna gani? Mambo pastor si mzuri. Mambo huko nyumbani. Mimi nimefika sasa mpaka nafikiria zile mambo nafikiria pastor. Ukiniona ni mimi nimeanza kuja kanisani bila kuitwa ama kulazimisha, ujue mambo ni mabaya. Kwa shetani ananisukuma, nasikia kunaweza huwa mtu pastor. Mimi nimefika sasa. Goja Petro. Unajua hiyo sio hiyo mawazo sio mzuri. Mawazo ya kuua sio mzuri. Sasa niambie. Pastor, mimi kutoka mamangu akufe, alafu babangu naye ndio huyo anakaa kama sijui amefanywa nini. Sister yangu naye ndio huyo anasukumwa. Unakumbuka uliona huyo mwanamke hata alikuja akakufukuza nyumbani? Mwanamke nani? Huyo mama yangu huyo Kagure. Unakumbuka ile siku sister yangu alikuwa amekuita alikuja hata akakufukuza? Nakumbuka. Sasa kama anakuonyesha hiyo unyama na wewe ulikuwa mgeni na yeye ni mtumishi wa Mungu. Hebu imagine pastor, mimi sasa na mimi nisi tunakaa hapo na mimi ni kijana wake wa kambo. Sasa unaona mambo sio mzuri. Sasa sikiza. Sikiza Petro. Biblia imenena kuhusu mambo mengi sana. Yale mambo unapitia ujue ya kwamba hiyo mambo itakuja kufika mwisho. Kuna wakati unakuja Mungu awaandalie meza mbele za hao maadui wenu. Lakini kumbuka ya kwamba ni muhimu hata pia wewe ujue ya kwamba tumeambiwa tusameheane. Ndio najua vile mama wa elimu ako kwenu. Lakini ufanye nini? Samehe. Na umwambie hivyo. Mwambie Maria hivyo. Kusameheana ni muhimu sana. Kwa sababu usipofanya hivyo, hebu nikwambie, usiposamehea wengine hata wewe hautapata msamaha kwa Mungu. Kwanza kabisa ni sisi tunasameheana na ndio na Mungu naye afanya nini? Je, nikuulize, wewe huwa na makosa? Mimi niko na mengi sana. Si uko na mengi? Kila mtu makosa iko, lakini ile ya muhimu sana Mungu anataka tuwe tunasameheana. Sasa kwa hivyo hiyo mambo ya kufikiria mambo ambayo si mzuri, mawazo hiyo kama hiyo umestaja hapo mbeleni, usifanye hivyo. Sasa sababu ukifanya hivyo ni kujipigania vita. Ukijipigania vita hautashinda. Lakini mtumishi huyu mama kuna hata mashetani hivi jingi namuona ni kama hata kuna mapepo. Sikiza. Hii mambo naelewa. Sasa na ndio kila wakati mimi niko kwa maombi na waombea.
na nyinyi kwa upande wenu msifanye ile maombi naomba iwe sasa ni bure, kwa sababu na nyinyi pande ile ni kubebana tu, ni kuchukiana tu. Hiyo itafanya maombi yetu ifanye nini? Kataliwe. Kwa hivyo Mungu anawawaza mambo mazuri, anawafikiria mambo mazuri na mambo yatakuwa sawa. Sasa nimeshukuru sana wewe kuja hapo, umekuta tukiendelea na Mungu. Nasikiaje hapa? Nasikia kumetulia, nasikia mahali patakatifu kabisa. Nasikia Holy Spirit ako within. Angekuwa anaonekana mimi pia ningekuwa namuona hapa. Nasikia presence yake mahali. Na kule nawe nyumbani kule ukae kama mtoto wa Mungu, usichukie wengine. Biblia inasema ya kwamba ukifanya mabaya usifanye mabaya na wewe. Sasa usilipe ubaya kwa ubaya. Kumbe unaelewa hapo. Najua. Usilipe mabaya kwa mabaya. Ukifanya mabaya zidi kufanya mazuri. Kwa hiyo yule tu anakufanya mabaya zidi kufanya mazuri. Sasa nasema mpende adui yako. Naelewa hiyo maneno kabisa, nimesikia kweli unaelewa. Sasa vile tutafanya tutaomba na wewe je uwe na utulivu. Sasa na ukifika nyumbani utamwambia Maria mchungaji bado anaendelea kufanya nini? Kuwaombea. Sawa. Na mambo yatakuwa sawa. Hebu lete mkono tuombe. Haleluya. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu ya wema wako Mungu wangu. Nasema ni asante kwa sababu wewe ni Mungu asiyeshindwa. Hakuna wakati hata mmoja umekushindwa. Wewe ulipigana vita wakati wa Bali na manabii wake wa uongo na ukashinda. Na sasa Mungu Baba, huyu kijana, huyu mfulana wangu namkabidhi mikononi mwako. Mungu Baba, wewe unajua yale yote ambayo wanayapitia. Lakini wewe ndi baba, wewe ndiye mama yao, wewe ndiye baba yao. Wewe ndiye kila kitu yao. Na kwa hivyo namkabidhi kwako Baba. Wakati huu ambako hapa Bwana, namuombea baraka ambazo haziwezi kutoka mahali pengine. Zinaweza tu kutoka kwako. Na baraka zako zikawe juu yake na dada yake. Baraka zake Bwana, baraka zako na wema wako ukawafuate kila wakati. Naomba Mungu Baba ukawape hata nguvu za kusamehea wale ambao wanawakosea, kama vile tulifunzwa ombi hilo na Mwokozi Kristo Yesu. Na kwa hivyo ni asante kwa sababu ya kutupa ushirika na yeye wakati huu Mungu wangu, katika jina la Yesu. Namkabidhi mikononi mwako, ukampiganie kila vita katika jina la Yesu. Nasema ya kwamba kila adui ambaye atajaribu kusimama mbele yake hatamweza kamwe katika jina la Yesu Kristo. Kila mapepo ambao watajaribu hata kumuingilia kwa njia yoyote ile, kutumia yeyote, iwe ni nani katika familia watatumia, hawatamweza, hawatawaweza katika jina la Yesu. Na wazingira na damu ya Yesu, na wafunika na damu ya Yesu. Mahali ambapo shetani watafikia, hata maadui hawatawafikia katika jina la Yesu Kristo. Anapotoka mahali hapa na kurudi nyumbani, naomba amani yako Mungu Baba ikawe juu yake na dada yake na hata familia hiyo yote Bwana. Naomba amani Mungu wetu, kwa sababu wewe ni Mungu wa wote. Wale ambao wanatenda mazuri, wale ambao wanatenda mabaya, wote watupenda sisi wote. Kwa hivyo hata hiyo familia ya baba Wairimu, Mungu Baba ukaende kuwainua, ukaende kuwatenda mema, kukae na amani katika hiyo familia, na utukufu wako Bwana ukaonekane. Katika jina la Yesu tuwaomba, tuamini, tuseme amen.